ambazo wera owothe uria umeundwa na mwovu shetani. uthondeketwo ni uria mwovu shaitani. Nimekuja na habari njema ndoka na ndumiriri njega katika mtaa huu wa Gathanji thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Gathanji, ya kwamba iwapo nĩgetha njuge kuna mapepo angĩkorwo kwĩna ndaimono yamekuwa yakitawala watu wa Mungu, ikoretwo igĩthamakĩra andũ a Ngai, pengine inatawala mawazo yao, no gũkorwo nĩ meciria mao, pengine inatawala biashara zao, waya gũkorwo nĩ biashara ciao, pengine zinatawala ndoa zao, ona kana iko ciao. sasa hivi nataka unyoshe mkono Mwene wewe guoko gwaku ugeciaigana na ciaigana, ugeciaigana na ciaigana, sitateswa tena na shetani, nĩtumburitwo mũno nĩ shaitani. maana Yesu aliposulubiwa, Biblia inasema wazi kĩrĩkanĩro kiugaga wega ya kwamba alisema yote, ataugire mothe, hakusema neno moja, taugire o kĩmwe, hakusema tendo moja, taugire gĩko kĩmwe, alisema mambo yote. taugire maũndũ mothe. Sasa yamekwisha, atĩ nĩ mathira, magonjwa watu wanapona, mĩrimũ nĩrahonwo, vipofu wataona, ona itumumu nĩirona, viwete watatembea, ona cionje nĩigwĩkwo. iwapo uko na ulemavu, ona ũkorwo wĩna wonje, tunataka kutangazia leo nĩtũgũtangathĩra ya kwamba tumefunguliwa. atĩ nĩwohorete. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu leo kĩongo kĩa ndũmĩrĩri wainĩ wa ũmũthĩ ni kutokunyamazishwa. nĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũkirio Ndiye mambo nĩ maũndũ ama hali kana kĩũndũ ama magonjwa. kana mĩrimũ. And by the way, Na tũgĩthiĩ na mbere, tumekuja kunenea corona. nĩtuoka kwarĩria korona, Mimi nimekuja kusema na ndoka kuga hatutanyamazishwa tena na COVID-19. tũtigũkirio nĩ COVID. Sisi ndio tutanyamazisha hiyo COVID. No nĩtũkũmĩkia In the mighty name of Jesus. Jesu. Nataka niongee kuhusu kitabu cha Marko mtakatifu. nĩngwaria thĩinĩ wa Mariko mũtheru Mlango kubwa ni wa 10. na 10 Mstari wa 46. Mariko 10 mũhari wa 46. Huyo ni mtu alikuwa anaitwa Batimayo. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Batimayo. Alikuwa na mwokogia na guorio. Ya kwamba kuna hali inaweza kuchukua wewe, atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkũnyita ikuweke mahali ambapo na ũkũige handũ kwa position ambao haufai. handũ harĩa ũtabatiĩ. Nimesema wengi nĩ njugĩte aingĩ katika mji huu wa Gathanji ĩrĩa ĩno ya Gathanji wamekuwa waombaji, nĩ ahoi, ili hali hiyo sio possession yao. na hau tio mabatiĩ gũkorwo. Possession yaku ni kuheana, no mabatiĩ kũheana, possession yaku ni kuandika andũ, ama mahali pako ni na kuna kuajiri. watu wengi ambao hawana kazi, na kũrĩ na andũ matarĩ kwa mawĩra, sababu wewe ndio unafaa uajiri. tondũ we nĩwe ũbatiĩ kũmaandĩka. Hamsikii vile nasema? nĩ kũigua mũtaraigua Ninasema ya kwamba ũrauga kuna watu atĩrĩrĩ, wamefinyiliwa, kũrĩ andũ hali ahinyĩrĩrio fulani ikawachukua na ũndũ fulani nĩ wamoire, ukawasukuma mahali ambapo ũkĩmatindĩkĩrĩria hata handũ, wakitaka kuongea ona magaria kwaria hawawezi wakaongea angĩhotaga kwaria kwa sababu ya udhaifu fulani, nĩ ũndũ wa wonje fulani, ijapokuwa Mungu anawapenda. ona ũkorwo Ngai nĩ amendete. Haleluya. Haleluya. Nyosha mikono, sema amen. Uga amen. Batimayo alikuwa amewekwa kando ya njia, aigĩtwo roho ujoke ndĩna thĩna, aigĩtwo mũkĩra-inĩ wa njĩra. Batimayo alikuwa amewekwa kando. Batimayo aigĩtwo mũkĩra-inĩ. Unajua hapa mchungaji amekaa, hau mũtungatĩri aikarĩte, amekaa kando. aikarĩte kando. Sasa ni yeye amejiweka hapa, nĩwe wĩigire haha ili sababu akaweza nĩgetha kuendelea na kuombea mkutano huu. agĩambĩrĩria kũhoera mũcemanio. Lakini wengi no andũ aingĩ wako katika kando, me kando, wako katika makutano ya njia, me magomano-inĩ ma njĩra. Ngai ndiye anakugaterere. Nataka kusema hivi, Kuna ni mawati gukoma ofisi, kuna watu wanataka kuwa kwa ofisi na makelele gukoma. Kuna ni mawati gukoma ofisi, na unatakia madali. Kuna watu ambao wanafaa katika ofisi fulani gukorwo handũ wabici. Nĩguo
katika macho ya kiroho, thĩinĩ wa maitho ma kĩroho ninaona watu ambao nĩndĩrona andũ wamesukumwa, matindĩkĩrĩirio. wengine wamesukumwa na maneno kama haya. Matirikĩrĩirio nĩ ciugo ta ici. Wewe hukusoma, wewe ndwathomire, wewe ulifika standard 8, wakinyire kĩrathi gĩa kanana, wewe ndwathomire, wewe ndwathomire. wengine wamesukumwa katika kona, no andũ angĩ matindĩkĩrĩirio kona. Inua mkono, sema saidia baba. Saidia baba. Nyosha mkono, sema leo ni siku yangu. Haya mwokozi wa muthenya wako. Leo ni siku yangu ya kufunguliwa. Muthenya wako. Leo ni siku yangu ya kuenda mbele. Muthenya wako wa gũthiĩ na mbere. Kai! Umuthi chokira kumuruta. Possession iria mwaikĩrio itagereire na maondo na yondo. Amen, amen, amen. Niko na ujumbe brother. Niko na ujumbe. Mimi ninajua kuna corona. Lakini kwa imani. Kwa imani. Mimi nako kwenye hi-fi. Nina corona na dokoro. Ndio kwalia tu. Nataka kuongelesha watu. Acha nikwambie. Kagwere. Mahali ambapo uliwekwa na hali. Harĩa waigirwo nĩ maũndũ. Ulikuwa unahitaji tu meno. Urabatarĩte o sababu Bartimayo ni neno moja tu lilipita tu. Haya, neno moja tu. Yesu alilosema. Yesu augire. Thegareke tung'ethanĩre. Hatirĩ thĩna. Wacha tuangaliane. Hatirĩ thĩna. Ninasema ndirauga kile tunahitaji, kile turabatara ili tutoke katika position nigetha tume handũ ambapo tuliwekwa harĩa twaigirwo na wazazi wetu pengine nĩ aciari aitũ. No ũkorwo nimesikia ufunuo. Nimesikia ufunuo. Wacha ikuje. Biblia inasema wale wanasoma Biblia vizuri. Biblia iugaga arĩa mathomete kigo wega. Yakoba ya Jabezu ati Jabezu alizaliwa akiwa mtu wa kutiika. Aciarĩtwo mũndũ wa gũtĩĩka. Kuheshimika. Yes. Lakini no, mama yake nyina akambatiza. Atia. Ajoke hau. Uka. Makofi jameni. Aterere jeru. Adoma mathoma mariko Biblia gaterere. Wenye kusoma maandiko Biblia inasema Jabezu aciarĩtwo mũndũ wa gũtĩĩka. Jabezu alizaliwa mtu wa kuheshimika. Aikema muti aciarĩtwo mũikarage hau mũrĩ. Wengine watumu kuzaliwa mkae hapo. Aya, mũtiokete mũikarage ũguo. Acha. Mũtiokete mũikarage ũguo. Kuzaliwa mkae hivyo. Aya, mũmbete wa gũtĩĩka. Mungu aliwaumba wa kuheshimika. Ona agĩciarwo wa gũtĩĩka. Akaumba wa kuheshimika. And by the way, na oturudia na mbere, Biblia inasema Biblia yugaga aliheshimika kuliko brother, yani madugu zake wote. Atikite gukira ariũ a nyina othe. Tigane wona watoto atekete. Isipokuwa ni wewe mwenye unajua. Yeye akombete ateke gukira andũ anyuo. Mungu amekuumba wa kuheshimika. Yeye akombete nĩgetha ateke. Amekuumba wa kuheshimika. Ona gukira nginya andũ acio wonaga. Yes. Na nimekuja na ujumbe hivi. Na ndokana ndũmĩrĩri ĩno. Kutokunyamazishwa. Kwaga gũkirio. Kutokunyamazishwa. Kwaga gũkirio. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Nĩ atongu. Arĩa marondetwo moige. Rĩrĩa mathimata marũgaime. Nĩkĩ? Tondũ nĩ Jehova. Kama unaamini sema amen. No nyina, lakini mama yake akimtoa ruo akambatiza uchungu. Haimaanishi kana kwamba ndugu tikuga ya kwamba nilizaliwa na shida, titoro naciarirwo na thina, nikalelewa na shida na ngirerwo na thina. Haimaanishi niishi tu pale. Ũguo tikuga ati njikare o hau. Niko na nguvu, ndina hinya kutoka katika damu ya Kristo, kuhĩtũkĩra thakame ya Jesu na kifo chake msalabani, na gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ. Niko na nguvu na uwezo, ndina hinya na ũhoti wa kujitoa, wa kwĩruta mahali ambapo harĩa nimewekwa na watu wetu, njigĩtwo nĩ andũ, nimewekwa na marafiki, njigĩtwo nĩ arata. Ninataka utabilie watu sasa, nenda ũrathĩre useme nimekaa hapa
kwa muda, umeniweka hapa kwa muda, magonjwa yameniweka hapa kwa muda, ukosaji umeniweka kwa muda, lakini wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika nikaweza kutoka nyumba. Habari yenu? Nisalimia, nisalimia. Salimia. Hey. Yes. Sikieni. Pikiria. Wakati Yesu alipokuwa akipita, Hililia Yesu ahitokaga, alikuwa na wanafunzi wake. ali naruto ake. Alikuwa na wanafunzi. Ali naruto ake. Ini kumaanisha Ode kuga wanafunzi arutwo walikuwa wamekaribia Yesu ni magwiririe Yesu kuliko makutano yote ya watu, gukira andu aria angi othe kana kiridi. Ni gukira kiridi. Lakini no no nyenda muigwe haha, nataka msikie hapa na tokoigwa mutahuku na mwelewe. Itorio cio ngithia kanitha kariko. Uliza huyo mwingine, wewe unaenda kanisa wapi? Position yaku ni iriku? Wewe yu ona utakuererie pastor, hata kabla ya kufikia mchungaji, hata kama huko karibu sana na mchungaji, yes, anako nduri hakuhi na mutungatiri, Ngai no akuigwe o hau uri. Mungu anaweza Ngai no akuigwe uri o hau thutha. Ngai no akuigwe, Ngai no akuigwe, anaweza kukusikia. Batimayo akapasa sauti, Batimayo akiugeriria akasema, Yesu mwana wa Mungu, akiuga Yesu mwana wa Ngai, ni rehemu, jigwira tha, ni rehemu. Niwaambie kitu. Amen. Kuna watu wanaonaga kama wewe hufai. Kuna ndio unaonaga wewe utabatie. Hata ukisifu ona leo raina, wanaona wewe ni kama unafanya tu sarakasi. Mona wewe tari ndako wina ri. Kuna ndio kemona gatari guturehe matũrehe tari kumatora to matoria kihonoko-ini. Gotire mundu wetaga Ngai baba, ithu tukamwita guka. Asa. Ithuothe ni baba. Ni baba. Ithuothe ni baba. Ni baba. Na kio tugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu. Tiguka. Acha niwaambie. Basta ukakuhũthĩre. Wewe akuhũthĩre mũndũ wa Ngai. Umurute kando. Yakuruta hau. Ukasaka etari wa gathaje. Yo, niene hujagia kaingĩ ũũ. Ona wewe mamukira-ini ukaha. Tuseme kwa mfano, tuge kwa ngerekano, huyu ni baba yako. Huyu ni baba wanyu. Unanielewa? Yeah. Lakini mimi si baba yangu. No ni baba. Ukienda kwake, wathi kuri we ni tofauti sana na mimi. Ni tofauti muno nani. Tondu we wathie ugaga ndoka kuri we muthe. Avitu kadha. Niguo. No ni aikathie. Lakini mimi nikienda kumuraitha wa pastor. Baba wa pastor. Ithe wa pastor. Baba wa pastor. Ithe wa pastor. Baba wa pastor. Ndirenda ndo mona. Nataka hii na hii. No yoramwita baba. Lakini wanamuita baba. No wega wa Ngai. Lakini neema ya Mungu ni hata ithuothe. Kwamba sisi wote. Gukira ucio ngina kamwete mweria ithuothe. Ithuothe. Mogukira mweria no tiga kiurimo wana wa kiroho. Tiga kuonaga tari o wega wanyu. Thikararia. Ngai ona witũ ithuothe. Ngai ona witũ. Nĩkĩ atugaga na witũ ũrĩa igũrũ. Oya moko igũrũ ũguo rĩu. Inua mikono yako hivi juu. Ndaigua kuhoya o ngĩhunjagia. Nimesikia niombe sasa. Na nikumurathira. Na nitawatabiria kuanzia siku ya leo. Kuma umuthi mambo yako yanabadilika. Mambo yako yanabadilika. Napinyosha mikono vizuri. Mimi nataka mtu aliye na mahitaji. Ni kwa maana hata mimi niko nayo. Na kwa sababu ujumbe huo umekuja. Nataka tuombe. Na usifunge macho. Inua mikono juu. Sema ithe witũ wĩ igũrũ. Waugire twahoya nĩ ũgatũhe. Ndahoya ũhinge
uikerie. Ifataro riri. Baba yetu uliye mbinguni. Baba wetu uliye mbinguni. Ulisema ya kwamba jambo lolote tutakaloliomba kwa jina la Kristo utalitimiza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kwa maana wewe ni baba yetu, naomba na nimeamini, ninangojea muujiza. Ninangojea muujiza katika jamii yetu, katika kazi yangu, katika huduma yangu, nangojea muujiza. Kama unaamini sema amen. Wapi makofi mazuri? Unajua nimefanya hivyo kwa nini? Ndio kongo niki. Todo netumwa na ile wa pastor. Maana tulikuwa na baba ya pastor hapa. Na watu wagwetana. Lakini tulipoitana. Huyo ni muhuje muge. Huyu ni muelefu. Atigira gweta huyo. Huyo. Ndio kwa dimeta muno. Huyo ni muge. Todo kwa tayari ndio na bera gweta. Papa wao. No ana kula turaro ithuothe. Kana ko kale modo wetara ngai anko. Te amiko ya jero. Na nebo morodo jero. Ego la kugata rere. Kwaja ngai re. Ngai kwaja tu adini. Asa, ngai ataka na mo Kristiano. Timo Kristiano. Ngai timo Kristiano. Na monyita we. Ngai timo Kristiano. Ndo no mako tauko. Nima. Ngai timo Kristiano. Atrere kainua dini ciothe iria ihoyaga na manaroho na nikio mutumia wa Msamaria endelea. Na ndio maana mwanamke mmoja Msamaria alira kuiguithia Yesu, alienda kwa Yesu atiomathiaga irima-ini, akamwambia wengine uenda mlimani Yerusalemu, kule Yerusalemu. Na Yesu akamwambia mutumia huyo, Yesu akamwambia we mama, hende ni roka, siku itafika na no takinyu, na imefika aria hawai Ngai kona, pale ambapo wenye kuomba kwa kweli matagathiaga irima-ini iria, hawataenda kwenye milima, makahoyaga na watamuomba Mungu kwa roho kwa ukweli na roho. Hallelujah. Amen. Bartimayo alipopasa sauti, Bartimayo lilia augereirie, wanafunzi wakaanza kumunyamazisha. Arutwo wake bakiambia kumugereria. Ikotagia kwa nyosha mkono hivi. Sema kutoka leo, umuthi sitanyamazishwa, igokirio nitanyamazisha mambo. Nindirekiragia maundu. Mimi ndio nitakuwa nikinyamazisha hali. Nindirekiragia maundu. Mimi ndio nitakuwa nikinyamazisha hata magonjwa. Nindirekiragia ginya melimu. Maana Bartimayo hakukubali kunyamazishwa. Tetekerire gukirio. Hakukubali kunyamazishwa. Tetekerire gukirio. Aliendelea kupasa sauti. Akapasa sauti. Bana kugereria. Ndio nyuma ya kusema kupasa sauti. Kugereria kupasa sauti. Kugereria. Sasa kila mahali Kenya hii leo ado hothe bururi-ini watu wananenewa tu na COVID-19. Ado ni mararirio ni COVID. Atugateri umothe ni turariria COVID. Yes. Jaro. Yes. Haro boy ne te o kumomola-ini na mama waitekire robo no turina. Uriko. Kumomola. Kifuko-ini te atiriri. Jehova ria kiugo kimwe onagia kahora aria matare mato itaigua no ikumuigua nikia hetokera haha ehubete riri aria matare maitho itumumu no ikumuona. Haijalishi corona, lakini Mungu anaponena we gutira bakaria corona no Ngai riria atua kwaria lazima itasikia. Visiwi lazima watasikia. To God be the glory. Amen. To God be the glory. Utukufu kwa Mungu. To God be the glory. Utukufu kwa Mungu. Kama unaamini ni mkutano wa mjiza wako, sema amen. Amen. Huu mkutano si duma wa sioge. Haikuwa ya hao wengine, ilikuwa yako. Mkutano ulikuwa wako. Bartimayo akiona onokorwo mami anduite ruo, akasema hata kama mamake alimuita uchungu, akira Ngai, akamwambia Mungu,
Nejo na ujenjeria rito riri. Najua unaweza kunibadilishia. Jabezwa ciariro aciari make motwarua mundu wake na nda nake mundu tahure kuhukio kirahutia. Jabezwa kirira jejeria ritwa igwa na ujehererie Ngai odathime ujalalamerie. Thank you. Nataka tuombe sasa. Amen. Ile maombi tunaomba hapa. Wachungaji naomba na wasii. Kujeni hapa juu ya chukua. Wachungaji wote kujeni hapa. Okay, chukua hapa na mtumishi Thega. Kaa hapo. Kujeni hapa wachungaji. Naomba kama unaamini kuna jambo ama hali imekunyamazisha utainyamazisha. Sema amen. Amen. Ninaomba wale walio mbali, wale walio karibu na mbali, na wasihi fanya hatua ya imani oya ikinya ria witikio kama Batimayo otabathoromayo. Kuja step pili mbele zako. Kama kuja hatua mbili mbele zako. Kuja mpaka nikwambie kuja kabisa. Kujeni hatua mbili. Kujeni kabisa. Kujeni hatua mbili. Wateri ya nini? Usiogope hata kama uko hata. Woi. No kija kule akatotaga out at all.